We, kichwa wako ni nzuri yone unakula. Ninjaa maze. Ati njaa? Kama wewe unaweza fanya hii kazi bila kukula. Unaweza toboa. Mtu akipita hapa saizi apate unakula. Unafikiria atakuchangia ka? Mtu anahitaji pesa ngapi? Milioni mbili. Milioni mbili. Shida iko wapi? Utasikia tu vizuri. Milioni mbili. Eh. Mm-hmm. Ndio. Mtu akipita saizi hapa apate unakula broilers. Yenye yeye anaona tu kwa kioo. Unafikiria atakuchangia ka kirus? La watachanga, watachanga. Si atadhani ni mtu mwingine amenipea. Unahitaji pesa ngapi? Milioni mbili. Aki mguu itapona. Milioni mbili tu. Mbili. Mm. Utasikia vizuri. Kijana usinifundisha how to run my empire, unasikia? Usijaribu ku... Milioni mbili. Milioni mbili ndio inahitajika? Milioni mbili. Aki, msaidieni tu. Milioni mbili. Ai ndugu yangu, shwari. Shilingi 15 peke yake ndugu yangu. Ulikuwa unataka nitoe ngapi? 15 peke yake ndugu yangu ndio kitu umetoa. Imagine anahitaji milioni. Anahitaji milioni mbili kwenda kutibiwa. Na wewe umetoa 15. Mnajua nyinyi ndio mnachaga baraka zinaenda. Mimi naye nakusaidia. Ndugu yangu utasikia vizuri usijali. Sasa ukipata milioni mbili unaenda kutibiwa India ama Kuala Lumpur? India. Matibabu ya Kuala Lumpur si nzuri walisema. Sasa unaona unaacha pesa inaenda una akili. Unaona unaacha pesa. Nani ametotea pesa ikatoka? Ujinga tu ndio unafanya hapa. Hizi ni pesa ilikuwa inaenda tukionanga tu hivi na macho. Nitakupiga suspension wewe ndio kule huko kwenye unaenda kukula hiyo. Kwanza umechanga pesa ngapi leo butu hebutu hapo? Sasa kumekuwa kuzuri. Mia sita. Mia sita ni mingi. Bakishi hata ya kupigisha hivi. Ani bakishi kufanya nini? Akupigisha hivi. Watajua aje. Endeleeni.